Mtazamaji wa NTV, nikaribishe sana mimi na Nje Mwanga na Nje Pwani. Kama unavyojua tuna kijiwe cha Waswahili, hatukosagi mada, na leo nimemtembelea mjomba Nambende. Bila shaka kama unapitaje TikTok ushawahi kuona mambo yake, lakini leo kupitia Nje Mwanga na Nje Pwani nataka tupige story kuhusiana hasa na utajiri wa kishirikina. Hayo ndio mambo yetu ya Nje Mwanga. Kunja mchele, mambo mengine mengi, lakini leo kupitia mjomba Nambende tutajua mengi na mengine zaidi. Sisi sana usiondoke. Wadau wa Nje Mwanga na Nje Pwani, kama niweza kuambia kwamba leo nimemtembelea mjomba Nambende na tutapiga naye story. Mjomba Nambende, karibu sana. Asante sana, nashukuru. Karibu nawe pia. Asante. Karibu mtani kwetu. Asante. Mjomba Nambende, kama unavyojua watu wa Nje Mwanga na Nje Pwani, watu sisi wa kusini tunakuaga na mambo mengi sana ya Kiswahili. Lakini leo ningependa tuzungumzie hasa kuhusiana na utajiri wa kishirikina. Utajiri haswa umebeba zima gani haswa kwenye jamii, hususan sisi watu wa Nje Mwanga na Nje Pwani? Utajiri bwana wa kishirikina una faida zake pia, lakini na una hasara zake pia. Nikisema faida zake, maana unapata kipato cha haraka, yaani unapata kipato cha haraka na bila kujali kwamba kipato unakipata kwa njia ipi, wakati unajua kwa njia gani unaitumia. Lakini kina hasara kwa sababu kwanza unamuhasi Mwenyezi Mungu wako, alafu tumia njia shortcut kwenye kipato, na wakati Mungu amekataza, na sio kwamba hayapo mambo yanafanyika. Ndugu mtangazaji, kabisa yanafanyika. Ndio bwana Mbele, tunazungumzia sasa utajiri wa kishirikina kama unavyosema, kuna faida zake na hasara. Tuanze kwenye faida. Faida zake hasa huwa ni zipi? Faida zake maana yake unapata kipato cha haraka na kipato kingi unakipata kwa wakati mmoja. Lakini pia kina hasara yake, kwa sababu ninaposema hasara maana unamuhasi Mungu wako kwa haraka yako ya kupata. Hiyo ni hasara yako kwanza, ndio iliyopo. Na sio kwamba hayapo, yapo katika jamii. Tunao kuyaona. Na sio kuambiwa, hii sio kusikia, kwa kuona kwamba watu wapo wanaishi kwa masharti. Mbele sio kwa maana kwamba leo unaweza ukaenda kwenye utafutaji wa fedha wa mtindo huo, lakini ukapata ile hela kwenye matumizi ya kawaida ina mushkili vile vile. Ina wana masharti mengi. Yaani masharti yangu magumu. Hivi ndio kutangaza mimi leo nisivai ndala. Nisivai ndala nipewe kutoka. Kama kuna matatizo ya vainda. Tunao dada. Wewe ukafanya kama show fulani ile, kumbe ndio msaidia yake kijaumo. Au kwa sababu karibu ndio ndevu nyamu leo ifunge shati, tembe tumbo wazi. Hiyo ni hasara moja hapo, kwa sababu urembo shati urembeke. Sasa hiyo ni hasara, kwa sababu huo ni udhalilishaji. Kama sifungi vifungo vya shati langu mimi tumbule kwa nje, huo ni udhalilishaji. Na kama ninatokoa sababu ndala, huo ni udhalilishaji vile vile. Lakini watu wanaishi nao na hayo mambo. Lakini pia hata kwa matumizi ya kawaida, kula chakula kizuri, tunawaona wanapata shida. Unakuta mtu ana hela lakini ana vizuri. Mtu ana hela lakini yeye akiamka sio mambanga na yeye na mambanga. Nadhani nikisema mambanga unanielewa. Umeelewa? Sio nyogo na yeye sio kwa kutafuna mkate wa baresa, hataki, anataka mtu awe supu mzuri kutoka kwenye foleni ya magozi hapo. Sasa lakini yeye unakula makombo kila siku, unakula nguo leba ng'ombe aliyekuwa yeye, utakula kusema mimi nakula supu. Hiyo supu hizi kuna ngozi aliyekuwa ng'ombe kwa sababu nakula supu, sio kweli. Kwa dango hayo mambo yapo, lakini yote utajiri. Na tunaona wengine pia ni tuna ukarimu kabisa, yaani fedha apenda kumanyama kilo moja basi hela kitu uongee nayo. Sasa huo ni upuuzi. Ili hela unaongea nayo bwana, shilingi 2000 ndio kuna nyama lopo. Yaani usipoongea nayo ile hela kama lopo, kuna kichwa tu, kwa sababu umeshapata hela utapika vijusi. Lazima kuichungu utakula vijusi na ngombe ulasiji mauni utakuta moja. Lakini kwa sababu gani? Ile hela kukushauri. Kwa sababu uongee na ile. Lazima uongee na ile. Na hawaruki ni kuipo hivyo. Lazima uongee na ile hela. Ndio. Sasa utajiri gani dada? Ishawahi kutokea labda ukatamani kwamba na mimi bwana nataka siku moja nielekea Tangende pale? Wala wangu sina, kwa sababu kama ilikuwa kujiona kwa tule slice ilikuwa simple tu, kwa lakini kwa staili hii hapana, hii itakuwa ngumu. Wewe nyama karibu kwa kitanda. Sasa hii nyama hiyo uko kitanda na unapeleka hapa bado na mlango ufungu, nafasi gani kuna nafasi ya kula chakula na nyama kunguni gani? Hiyo ngumu. Cha msingi wanasema unahesabika una hela. Iko ndio kikubwa, ndio kilichobakia kuona hela. Lakini ndio zake na shida. Tunao na tunaishi nao watu kama hao.
Umeona sio? Tunaishi nao na watu wanazingia hapo, sio kwamba labda ya kubishia na sio kusimuliwa. Na hata magari naona mara mapo, sio matu, sio budget 100. Unaweza kukuta gari na mambo mengine hiyo gari haina lift. Haina lift. Hizo gari hizo nyingine katika watu wenye zao. Hizo seats za gari sio seat, migongo ya watu, migongo leo. Hii migongo hasa bila unajuaje kwamba hii ni migongo? Ugonjwa na zaidi ya mshale mingi sababu mtu amekomaa. Tunaona ukiona viegemeo vile ukasema ile labda seat visogo vya watu hivyo, watu wanaishi hivyo, na magari na maduka makubwa. Tunawaona vile lift watoi. Rangu mimi mwisho mkewe mpaka hata mtoto nyuma yeye anakodia boda mpeke nkiangu hospitali. Hayo yapo. Hayo yapo. Na ukitaka usubutu siku moja mkewe ile taraka yake aguse mlango wa gari basi labda kile kufanya usafi ndio siku taraka hiyo. Inakuwa changamoto. Unauza gari yangu. Yote hii mambo. Wao useme gari yetu, kusema gari yangu. Sababu kusema yetu naye anashiriki mwenye gari. Kwa hiyo ile dangu taraji kuliko hivyo maisha ni kweli hapo. Tumeshuhudia kwamba siku hizi kumekuwa na malalamiko mengi hususan kwa vijana na mabinti kwamba wakiwalalamikia wenzao kwamba vijana au wasichana wanatumia utajiri wa nyoka wakidai kwamba labda unapewa pete uvae. Mwisho wa siku usiku inasemekana kuna nyoka pale anatoka anaingia labda mtaani madukani anakusanya zile pesa, usiku anaporudi anakuja kutoa zile pesa. Ushaikusikia hiyo nayo? Dada, sasa mama kama utakunipigisha kwa sababu hayo ndio mwanzo yashakutokea kabisa na sio ya kunisimulia. Yaani na tena hasara kweli yani. Yaani mtu anaweka chama leo, acha chama leo anakusanya milioni 2 milioni 3. Akiweka ndani basi ile pale usiku tusikemishia hapo. Chama kinalipa milioni 2 milioni 3. Watu wanapata hela na wasichana wengi wanajenga kupitia vyama. Sio mambo ya nyoka. Na nyoka pia wapo. Watu washaambishwa hela zao mitani kwetu, watu washaambisha hela, washaambishwa hela zao. Nyoka. Umekusanya hela yako mchana, umefanya shughuli yako, umekusanya. Ushafunga hesabu yako umeweka pale tu. Ukienda kuchukua asubuhi hela hiyo haipo. Kwa sababu ndio zimekaa kwenye kobo lewe. Watu sio kwa hizo kweli zipo hata kwenye pete. Sio pete hizo lakini. Hizo za mwenye binafsi. Hizo za ule. Mjomba na Mpende tuko tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Nje Manga na Nje Pwani. Kipi unaweza kaishauri jamii hususan sisi vijana ambao wengi wetu tumekuwa na ile tamaa ya kupata vitu kwa haraka haraka hususan utajiri. Mimi siwezi leo kuvumilia kumwona binti mwenzangu anajenga pale. Hiyo hela anapata wapi? Hata kama ningekuwa ni mfanyabiashara nitamfuata mwenzangu, bwana, mbona biashara zako zinaenda sana? Hebu niambie unafanya nini hapa? Na mimi najikuta naingia kwenye yale mambo. Kipi ambacho unaweza kutushauri kama jamii? Mimi kwa niambie vijana ambao ni mwazidi kwa umri na walionizidi kwa umri mimi, lika zote mimi niambie kwamba kupitia mtandao online kama tusikia na kutuangalia na wasiache kufuatilia vitu vizuri vinapatikana mtandao online kwanza. Mimi niwaambie tu kwamba kwanza tuache tamaa. Tuache tamaa kwa sababu hii yote inaingia kwa sababu ya tamaa. Hivyo visichana sasa ndio ulivyosema vinajenga na nani yote tamaa. Na pia wapo na watu wanafuata bwana, elimu zangu umefanya hivi na hivi. Huo ni mwanzo wa tamaa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba waache tamaa, pambane kwa jasho la halali. Tutafute fedha kwa jasho la halali kama ikachelewa, lakini hilo jasho lako. Usitake kwamba usoke jasho ukapata kitu kwa haraka, hiyo ni adhabu baadaye. Ukweli kwa hivyo. Tutafute fedha kwa halali. Unakuwa una jasho ambayo ili usisema mpaka kila siku lazima utafute fedha ule supu ya kuku au ng'ombe, nyama ya kutoka ndani, sio nguo ya ng'ombe. Kwa hiyo niambia tuache tamaa. Wache tamaa. Mjomba na Mpende, mimi na imani wamekusikia. Jamani, yangu na Mpende anasema mwache tamaa. Jitafutie pesa zenu kwa uhalali ili mle supu ya kuku, msile mambanga au ile nguo ya ng'ombe yanabadilisha magozi. Bao shangaa pale jioni unaenda zako kununua kisupu chako cha magozi unakutana na tajiri. Nipe 300. Wakati mtu una hela. Wengine wanachagua kabisa. Mimi napenda kuli nkia. Mimi napenda kuli nkia. Kumbe supu na nkia matatizo matupu. Supu na bwana nkia alikuwa mbele. Aisee, ilikuwa na Nje Manga na Nje Pwani kutoka moja kwa moja Mtwara Online TV. Na mimi ni Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Ciao. That's